cité sa chair. Zoi komba den san mambi en wanyu komba di mnangali yo, mnangali yo. Woi komba da san lidze, nan lidze, nan lidze, nan lidze. Mana hu lidze yo tu sifa njema, yo sifa yi komba yo ya peo. Yi senye si zaba edukasyo, yi komba do yi para yo ya peo. Tu es mal éduqué, lazim yi jwe. Mais tu as le temps. Tu peux m'insulter comme tu veux. Tu peux m'insulter. Ah, mais si tu as tout pochonné. Ah, mais si tu as tout pochonné. Ah, mais si tu as tout pochonné. L'un des hommes qui lit, je vois au stade. Car où il est là. Mais au cas où il est là, il est là. Il est là. Il est là. Sukulie kwa madizavira. Rike umwana nyetu sambia fainu wa mahakama ya udhuluma. Wa imonyo di ahima radan arongowa. Sipa kamba yivido ni itowe. Bipie yini haruma li dunia. Li dunia pia. Wawo nwamba mahakama ya kwa madizavira na sambi. Mahakama ya udhuluma. Mahakama ya udhuluma. Mahakama ya udhuluma. Manat leo ulalongulomba juju Omari akubali kule ambavyo erreur nyingi kwa mbele za hijiri. Donc was wakati kwa mbele tsono ntoko maro de zile amba mwana nyetu sambi adhulumewa no kalazi mrarandana ralagua astaghfirullah kalazi mrarua bila lazi mrenene ralague mana hurua mana bavu kubali bi lazim renini ragwe amba ntongo iko mbadi ya vira ntongo iko mbadi ya vira na juju Omar ntongo iko mbadi ya vira ulo vuluma ulo vuluma kasi dakoro e wi mana wasipa mpia marangia wasipia marangia sambi ule rangia wami rangia e wi lazim mpia renisidi utungu iko mbadi lono na umana nyacho iko mbadi ya vulumiwa wakati ikomba kavasi dalili tsoko yonsi kavasi dalili tsoko yonsi yenye sidza mbarandeni amba ahibi mpesa be intongo ikinsi mana waidi sambi na mtu marudi lazima rimbloke mana karam bloke toujours la toujours dana toujours ge harma yezi na harma yezi li vangizi na ngizio sambi ka lazima rarani aino be lazimu de Razali ne jamaya hidwarnen wanu ingizio. Donc, juju Omar arandena toi decision yahe, tizi ki azuza ravolwa, tija kota avole bi, kavola zo, ari 30 000 euros. Omo anabar shishi kwamba de, akota atamanywe be ari kata atamanywa. En tout cas yo, yo chini, yo problemu yahe, yo problemu yahe. Donc, rumke asambi halwi kwamba de andan da jideilia. Rimka sambi halu comme dalan di ajdailia mais c'est normal mais c'est normal mais c'est normal te qur'an ni ntongo marde sirongo wa la yuhibbu allah jara bisu min alqawli illa man zulima illa man zulima ay oui tu comme dal zulimiwa ça c'est son droit wa horendani wa ajdailia son droit wa ajdailia. Donc, on tout pille jusqu'à maintenant, on parle. Jusqu'à maintenant, tout le monde parle. Badruddin. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Badruddin ne cesse de parler. Il y a injustice, comme Badi Sambi Andanyo, de Afin Law. C'est comme ça. Narike kami namna hiyo wananya. Wananyangu narike kami namna hiyo. Yoyampara mananya huicho hupara. Yoyampara sambi icho hupara. Narike kami namna hiyo wananya. Narike kami namna hiyo. Risingali range, wala singali luha, wala singali kadha, be kula mtu. Mwezingu warungwaru mai Qur'an, wa idha hakamtum baina nas fahakumu bila adli. Fahakumu bila adli. Neka usuku marma wana dambi karungwa mba islamu. Neka usuku marma wana damu. Yani babu kula mtu lazimu wa rengeni avulu hakiyahi.
كلهم ترندين لازم ورين افولو هكيه هي وي ونين مسلم ولي يودي وتي كومبا دي لو نا ولوتيني دي تيني دي جوست سكارسينا يو يا كويلو بكلهم ترندين افولو هكيه دونك زوزي زوزي نكاتا ترومبيها ركوجو زو افو ريزولتا زي كومبا دي زواسولي ناي محكمة المحكمة يا كومور اكتواليتي نا وانيا ترونتواشي استو وفولو زاكي زاو او كوفولو زاكي زاو نانيكا كوفولو زاكي زاو بون تون كونتين دي تسوهي جيريو مانا مانا دام مانا يحكي يكا لازم ورلان اروا زيبي لازم ورلان اجي ديلي لازم ورلان اجي ديلي سنبي اجي ديلي بمحكمة يا رنين يمشيندي هاو ظلمة محكمة يمشين لهاو ظلمة أتاهو برا اليون يزي نتوقع السلام بيو أسدي لو منا ظلميوا أوكي أهي وانا نياتو أنتو أشي وانا نياتو أنتو أشي كمبا واو كواري جيري زوزي مبسا زاو وظلميوا كوا ظلميوا وظلميوا إسكي لازم وبيزان يزاو واروي زي أو لازم وجدي لي لازم ورنين وجدي لي nani kavula wantu waswa daily ya wantu wasije warongo onya wali kamlemewa karatsulemewa tanke kula mtu kapare haki yae wantu kawatsulemewa sambi karatsulemewa sambi karatsulemewa mana huu ulemewa yetu wavuri kubali na vavu kadhali karistu vanguvu ya mahakama ya Komori mba weiko madachaa dhuluma tujua nena dhulumu mana wantu waruazi. Donc il faut toujours parler. Il faut toujours défendre Sambi. Et oui, voilà kavasi mbatu ato andano, alo na droit wa ihurongo afawe na kamalemewa. Mbakula sa Sambi Sambi Sambi. No, waskarchozia. Uli mananya twa dhulumiwa. Me uwe l'amour. Mahabayen diavi. Mahabayen diavi onanya. No, Sambi ula mananya tu sa. Il est à la place de ma soeur, de mon frère, il n'a donc si j'aime tout la jarongamba, on comme tu le mewa, non car si le mewa, ne kawa aussi le mewa ou le mewa, laissez-nous tranquille, laissez-nous tranquille, ne kwa wona ba kutsu shinda wa la gua, ba anyorozi, ou les chansons de notre la gua. De même, on a remarqué que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que Ntuikuwa mba aona bai katushi ndarandani alaguwa. Onyo ntunguwe ni nyangu. Kurilishi wa sotula guwa o. Rdeili wana nyetu wa ntuwashe. Ntuikuwa mba wai aona mba katushi ndarandani au aferi yu kaya konserne, kaya mkonserne. Mwana nyangu kurilishi tranquili. Kurilishi tranquili. Be wasi wali wana nyatu. Sesa ya religion. Uli dinyatu yosilamu isinambi ya namna iyo. Unsur akhaka dhalim au madhuluma. Dini yetu isilambe na mnayu. Nikantongo mardi kusita hata. Mpipurtua. Melisinu tranquil. Nisinu tranquil. Usijamba ujurata kina hurlihidza. No. Wasikartolisha. Onva jusko obu. Paka kula mtarandeni apari hakiyahi. Kula mtarandeni apari hakiyahi. Nisurongo anjungo van da imani. Da imen siyono nguwa vani li wantwa ili wifiti. Wantwa ili wifiti. Mwezi msumana watala alava, alava. Na ya kulavi li zimalaika. Kulavi zimalaika. Na mwezi msumana watala waka sina bezo ya wayuhulava. Kasina bezo ya wayuhulava. Mana wede mfalume. Na kuna nchungu yiku ambali. Aifanyo wede ikwelu. Bani ntanrongoze. Watu yiku ambali warambi ya uwasi. Onkamlemewa. Onkamlemewa mba kula sa tini nishayoha kasili vampesa tuko za erdarasa. Onkamlemewa. Vantungi kambadu warungon tungo marbezisu. Dugu ntani wambi wantungo. Manaba warazi na tungo yiku ambadu zafanyilwa. Dugu ntani wambi wantungo marri wawo. Ambana mbulishe fete. Zo mwezi mkuswa na watala nani azirongowa. Mwezi mgu alava.
naweka kule zima ndani alava. Mwezi Mungu alava. Alava. Ambaka voice mtu ikomba waye. Atungi ya umpevoni, nisire geya, ili wantwa vushitu nguini. Kavuasi mtu ikomba, datungi ya umpevoni, amba inge mpevoni. Rahamtu wa moroni, ya robi, ya robi, ya robi. Rahamtu wa moroni, kare ngazi hakizai kambadi, aliona zona mtu ikomba, na inge umpevoni. Mkini rahaka mwayele wa iluhan sire geya tena. Allah subhanahu wa ta'ala alava. Kwa nyumurongomba. Kwa nyutulita erdarasa. Tulita erdarasa. Kamruwa, kamruwa zivo. Kamwalishi. Kamwalishi. Adur kiwasi tarusuvi wanadamu. Tarusuvi mchuyikomba waye valim. Ule arenga. Na ule ikomba waye madhuluma na narengewa. Mana mtume Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama. Waidi arambia ntungu maurde zizo mchumu watu wa madhulumu. Sala salama, waidi arambia. Unsur ahaka valim au madhulumu. Nusuru mananyawe iku amba waye. Waye valimu na waye madhulumu. Masawaba wa mdisa Rasulullah. Ya Rasulullah. Uunu madhaa dhulumiwa. Lazimu ni mnusuru. Masa na mnajiji njuru nusuru uu. Waye kwa amba waye valimu. Nusuru nusuru na mnajiji. Marungwa tungwe ni nyangu. Dwa tumtia barash. Rimziye. Aretua. Defele justice. Neka rimziye. Yo nusra haiju. Yo nusra haiju. Dongo yo hakia tuwa simi islamu. Ewe. Eske si venzana kar si venzana. We. Kavwasi mtu yiku amba da atoka le oradhi. Amuni mwana yaitu amba harumu wa mura jahannama. Jame. Yoti amur. Jame. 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 Kavasi mtu yiku amba waya atoka uradhi. Amune mwana nyehe muislamu. Nisipresi zefetri. Mwana nyehe muislamu. Mwana inamali muuminuna ikhwa. Kavasi mtu atoka uradhi. Amune mwana nyehe muislamu. Amba harumu mura jahannama. Doku lazimu rinene rimsove. Na humsove ni tini. Tu Muhammad zon salama rongowa. Wasi humnusuru. Wasi humnusuru. Nous sommes mana toujours coupure yabavo mana honorilio Marseille. Il fait froid, il pleut, le demi-strali, donc on gozo pèse striatine, le stiabalbala. Donc on chuma tu mama d'un sol dans le salam. C'est le qui a ou rongoza. On a yé combat doit divo na fasamba wauta, wa orongoe zui combat doit wata wa rongoe. Ne ka wata wa lihidze ne ka jaou jaou jaou. Donc on tarambe wananya wao. Mba mwezi msumana watanda ala vizi malaika awambia na mnajishi. Mwezi mga wambia mba kavwasi mtu yiku mba la tungi ya mpevoni. Kavwasi mtu yiku mba la tungi ya mpevoni. Raha mtu liku mba la liumuroni arengezi hakizahi na uliku mba la ngea mpevoni. Ose jame mkina kama mvulumu hunu dunia ni. Mkini mtu uleiko mba langi ya upevoni. Aka mvulumu uleiko mba langi ya umuroni. Donku katungi ya mpevoni. Neka uleiko mba langi ya umuroni. Arenge zihakizahe ya uleiko mba langi ya upevoni. Yeje. Ikinyime ya bavu. Na uleiko mba langi ya umuroni. Katungi ya umuroni. Katungi ya umuroni. Ne hika uleika mbade angia umpevoni. Arenge zihakizahe. Na uleika mbade angia umuroni. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Njiju wananyara namna jiji. Wananyara namna jiji. Bismillah. Wananyara namna jiji. Wasi harma ya maisha yetu. Uvampla tusubutu alavi. Mbaka puru mzulumu mwananyari. Sur le contraire, on va voir un volume où on va voir où je vis. La regarder comme ils n'y combattent, ils ont les zirongoa ou je comme si je n'en suis zirongoa. C'est lequel nous voulons être. Comme le karma est derrière la fondue ou. Vont trouver qui comme capable de trouver la zirongoa.
ما انا هو جيفا نفسي سي فكرة باباني زيسا زيسا كان بس كم سا تو ظلمو تو جو ظلمو هكذا دونك نانغالي وانتو مارليو نانغالي وانتو مارليو تيني دويلين دو ميسوس كي كياما تيني دويلين دو ميسوس كي كياما وكتي كوم باي هادسيا مزي مغويني اسي جو فاني رولياو كاتسونجي ام بيفوني باكا وليكو بلا كام ظلمو أمبانجيا موروني أرينجي زاكي زاي كاتسونجيا موروني أتبقى كولي كومبا دي أرينينا كم ظلوم هرمو أنتو مفابي فوني أمبانينا أرينجي زاكي زاي سي كوم سا سي كوم سا فواتو يكومبا وارينجا أنتو كوزينا سفاني دانجا زو والله العظيم هرموي هكي هاري كومبا دي مويزي مصبانا تانا تي ديو هرموي نفسياهي نمرو مواهي دي سوالا دي سوالا لا بريير يدهاني كومبا دي هكي مزمغو أتوي دوب أتوي ديو بينا وي نمرو مواهي لا بريير أما يا هكي هاني كومبا دي مزمغو أتوي جيسو بينا ورما وي دي تيني هك الدماء الظلمة مظلم مانيا يدهاني كومبا دي مانا دوما تو جيسو ميسو سكيكيا دوك وني نيانغو نيكالي وريمي رسيتي لي وانا نيات ما اسلام يكون بدو ظلمي وهرم زكي زو وانا نيات نرليشي ما يدرك ما يلميوا اسكي اسامبر لميوا اسكي ياهم مشورتو لميوا بنو سفكرا بو كتو ظلميوا سفكرا بو كتو ظلميوا انا حتى ياهو كذلك نرتو هما رنين الهديلي فهموا كوسي على بري فهموا كوسي على بري ما وامي جامي فهم دونك هرمي محكمة يكون بدي كوفيت وزوزي نجوج كملاس نجوج لاسلاس سي جو فول كي فوي ريزولتي زي كوم بدي زلاوا سامبي را جيليتا جيليتا اونتو فول كي زي كوم بدي ناندي رونغو بي جوج كام شاندان akamunda mbalde na maji chungu zae besa mbi kazali karleni arongowa yu hakia lena arongowa devaya juji umar donk lo wana nyetu wanchuashi tiringe umoja tu tiringe umoja tu kwa hidi lo na jujideili yao ajudeili harmoi mahakama ya komoro aktualite na juji kwa mbade ya kavavu kamlasi kazali kana lasilasi sivulike mwana bwengu chungu kwa mbala leni Atu zurungo rimvulke kadhalika na juji. Lasilasi na zui kwa mbele atuona na turungo. Habismillah. Tafu, yabidu ni pukane na kwabia. Sito uto ni asa maudu ni wani haya. Assalamu alaikum. Halo, assalamu alaikum. Alaikum salamu alaikum. Malaba benji haukaya we mongoni mua rikao wali wakundwe wabakisa wakundwe. Osu kwa leo mgori chizo cheza. Ewe nuwe handa ni watiri wa parachana makaza mtuweze sadaka ukari mkamfukare. Sha mdungwa. Tiem na rafia. Wano uwe la hawla wala kuwata ila bilai. Haa. Wamira mguto mgozi wanda abarzo. Sive zidirekti za jiguri. Raunguna juo, raunguna juo mba alivenge makisa zaku armate. Wamita pato keti mba nivulikete na zidarasa zae mori hale. Tapoka na kumdunga na kupartashe zidarasa zae taparanti te karuskwa. Wamiti mdungu tina, fulike mba jana. Nenge telefoni mba nilire mba zanto isonga. Sadaka zangu wami sijua bali nisvele hau Nikade nzwani, nikade mamore, nikade hatu unu Rina mkirito hundu kinuwa santa tari yungete mkiru watu Ntokelea marikeza unu mkirini Kino wami sisina tungo marikini rajibuli lumba santo Sadaka hinde marikeza unu tina Nene
tolar mwenda rasa au kaya yuono ya chusi au nesa au kaya haina mruandiri maherda rasa nyezi mungu tole ule ule eba nyinyi maandu waherda rasa lafukide mwaka usukumlwa alafu ya mregele wani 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 si andu ya herda rasa wani chumuli yune andu nilo e ya herda rasa wani chumuli yune andu nilo e ya herda rasa yana sukuyo angia harma harma yi yotiahe alimini naifanya tuwa kuna andu ya herda Darasa mzungu awazenwe. Kaya sanya kata kwa mwamu zungu wa mzenuwa mwende. Wende mtuga elda darasa. Mana ashajesi arnaiko wa suwata wa mwa elda sababu mazu. Kusho mzi. Mwenda kutuya elda rata. Tuwa yawe imbregi ya wae mwenye. Tuwa ya kishim. Tuwa ya wae imbem. Tuwa ya wae. Arama menji Mariamu akalma la mwiso. Akalma la mwiso Mariamu. Ujoonesa uwanrika o mwa mrema oni ukaya mpaza fundi wanyu wa hivu ujwanyika wa suya hivu hata pakanda avasa harumamezi mili ya kamili mwajavanu manikuwa peikashi hata avasa walu wananyani ujwanyika wa suya hivu uwanrika o mwa uvanu mwa nunga mpango unu mwamba ukana nyinyani nyinyika mlemewa batu zika mlemewa Wami chicholemewa, pata wasipia vulema kizachu. Ilaka husuku ucholemewa o, wana wasitibetu mafiktimu, wawaliyo mafiktimu kepite mirtisuiti. Wajawa mwambi yamba wasama, niza usikino waso no contemplate, waya shahi mire o, wabema no mnamulisha mkena wana contemplate, bencho mramosken markezayu. Wawaliwa tuwa mtosa eroma za umra, kepite mirtisuiti, neta mtaunchiwe, mwadunga za angusa leo. Depuis 2018 anakini yani sare watu wangu wakori ya ule la urongo wa basami ya umi sizongo wa wami shumi sizongo wa u wami urongo mzimude ya u wami chitolisha kata nitae maizawu aple mso mjala mswanyi uoni nisi mbloki patu Facebook vama kistana mwona patu mso mbloki ketanga tarifa maizawu kule shuru mso ya Facebook nishesio mwani Maraba menji binti Maria, mungaro shukuria unaweshila maraba. Okay. Maraba hokaya usukwaleo, mungari parao ema victim, uwo wa rijuwa ikakweli wangu wangu. Rikia umanabweni, akujeleza anavira harmai mahakama ya kumure aktualite, na juji laslas, Stafu lo juji kamlas Rimke umanabweni Halwe kwa mbendande ajiileta Eske yu hakiae uti hakiae Mesi yu hakiae Yu hakiae Eske sambi wakati kwa mbendako jele jarmo imahakama Ili hakiae uti hakiae Hakiae Mana dhulumiwa ka dhulumiwa Adhulumiwa Mwanabwenu na dhulumiwa kadhulumiwa. Na mnambi adhulumiwa. Mekel difera antre sambi na mwanabwenu. Haya wanyui kwa mbade wastaarabu. Wanyui kwa mbade mvenzomki na mabawa wala kamsina mabawa. Wasisambi pia rikozo mwana dhulumiwa. Arumai hakiyahe. Mwanabwenu kathalika ilazi mwaneni rikoze mwana dhulumiwa arumai hakiyahe. Iwihi. Ndili na mwambia na babuze mkwa rongowa arumai Kur'ani wala rongo na mnajeje ayayile tida la tikanayu saban la yuhibu Allahu ljara bisui minal kawli ila man dhulima mwanabwina dhulumiwa ka dhulumiwa adhulumiwa ata ya Kur'ani kamsita atena sambia dhulumiwa ka dhulumiwa adhulumiwa don't control way li hatuju sawa sawa lazimu rendini Rike na wawo renenu wa saidi. Iwi. Mwanabwina dhulumiwa. Na sambi kathalika dhulumiwa. Iwi wanenye misilamu. Usende wanda wahima vavo mbasoloke ikinyume. Usende wanda wahima vavo mbasoloke ikinyume. Levo wukusarumu wa maisilamu. Wukusarumu wa maisilamu abeden. No. Pia riko zo. Na zoi kwamba desambi alandande afanyiwa. Kadhalika lazimu rikoze na ziku kwamba diwananyetu wa ntuwa shuandani wafanyuwazo. Amba wale nguwa zimpisa zao.
ورين غوز بيسا زاو واسير سنغالي دي اكتي كامب دي الان دي افانيلا اسكي وفاين لو اي اكت او كافاين وفاين لو اي اكت نتوي كامب دي افاني اكت واسكار تارم جوان بواي مو او مودو جاو بي نكارو غمبا فاو ظلما بابو فا اكتي كامب دي افاين لو مانا دام نمينكون ما تشونغو اي كامب وامي دائما وامو كودزانا ويو amba mtu iko mba de afanya i act de fundi wawo. Fundi wawo de afanya i act. Fundi wawo de awafanya i act. Yo khatari wananya. Yo khatari. Piva vwa mjanazizo vwa wananya iko mba de wa muhimilia. Mengoni haa. Mba waya natina anareiso. Anareiso. Ok. Restijati na wananya. Precisa o anel. Vamos para a outra banda uma. Essa foi a primeira. Já vê que aí fanya. Isso tudo quando a minha tia não. Chalas ma o se com a madeu. Oli o de zamira. Haruma. Ranzi de suco o zazewan. Da acha o anel. Vamos somir. Já vou virar o que. Donc, Rikia, zoe kwamba dizaijiri na umwani nyetu mtumshe, na zoe kwamba dakana juge Kamlas, avasava nilisenda walio uju, uda tuto itinini, nchungo kwamba dilazimurenini ifanyilo, inazutuko kwamba dilazimurenini zike. De tini las las. De las las. Si vous voulez que las las na zoe kombe la lanyo, atsuro ngu wawo. Bavou de vano wami nso jula ngu wawo. Mana tiviri harmoa inziya yo. Ha, si vous voulez que las las. Wachua, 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 uwatoka anza wachi wachie, isha uwa uwezo chua munda, ekanga wani nafasi wachi wachie, isha iso chua amba, kandiza uheji ya wakana kumbo, tina urengeswa daka yaho, bauhe ya Facebooku, wamba mimwizi. Tacha salamu alikum. Mnyadimu leisa nyumani. Tacha salamu alikum. Anza wachi wachie Isha Allah kuhuzo juwa munda Eka ngawani nafasi wachi wachie Shaizo juu amba Katula hiki ema nyasi Lasa lasa Ok, lasa lasa chiu asijoro ungo Arvulkie Juju Wama juju tu asijoro nami Asijoro ungo Ok na lusona buzi ustadi alawe vo lasilasa mdeni angiye na nawai harmahurungu wa masha Allah na lusie na lusoni mbeicho ok lasilasa siyo Mwuzike Jiji La salas A'udhu billahi minash shaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Wa makaru wa makaru allaha Wallahu khayrul makirin Zinu aya za mnyezi mungu subhana wa ta'ala Ya kaurungoza Ya mafundi Ya kaurungoza wanduika mwarengawe Kur'aninu waiteza Hamba ukana wandu wao Wafanya wanadamu makri Wafanya mnyezi mungu makri Na mnyezi mungu Limuinyize makri
Gardos butiram bikana zenongo Jibril yasifanya jana akufanya makri. Hakau hadaya wa Komori. Nado subuti ya renge telefoni ya kazebo shishio juu. Yambi ukana alo. Sina urenge swadaka yaho. Bauhe ya Facebooku. Wamba mimwizi. Nja ubeha uheji, nja ubeha umra. Andi ila makri ya kanza afanyo wa Komori. Shahadi wa za ukana mwenye makri. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadi wa za ukana banu wa za zewanu wa ya wadhulumu. Waongo wazima ngwa hadisiyo. Wakati yafanya we sketch hila, wazaze wapara na waze hao. Yewe dobi ya jompara ya Facebooku, ya mangu tsa hoze mali zaahe, ya tunikiwa, ya jomange na malitena ya hunika bu Jibril. Yebala ila makri ya kaufanya Henry, ya unesekabala wazaze wala wanuti wanru henu. Mwanamsho hatu mzazato ya sibeni toi. Halalimoshi wakomori. Banu nga wanadamu watona roho, halalimoshi. Haru halimoshi harenge transport hata ajepari. Nuya toja towezi lorohoni. Haukana haunu kanani hapula sheo. Nadu kana kutahoze mali zaahe. Halafuwa hunde mdua harenge telefoni alufa nya skechi. Ye mwabia ukana mtuta hai swadaka yaho. Ye mdu kaliwa ranzi nga juto wa swadaka. Ngaripara ujiburilu ni mwambi ya renzi. Ze makri. Ya renzi ze fentizi nji. Kabati mdu ya baukana nguyengu erdarasa. Kabati mdu ya parohe ya manu ya fumbwa erdarasa. Si ufungu waze nrongo Jibrilu uzifanya onai. Ya wekaze nrongo wewe uzifanya onai bo Jibrilu. Uzifanyo ono ya erdarasa. Ya wenge kuangaje wewe. Shakara chaparo amba erdarasa uwezi. Chisiramba Jibrilu kuzulumu wa nwazaze. Na kwa hizo karimenteneo karna uzireje ibingoni. Nga mumla honi wakomori mke mazahidi armaze nrongo zimu. Nambie uwanrikao. Watuwa mapesa wakanzando hechi. Nga mumlabi yao ni hele zina la mnyezi mku. Ya ukana eka eze 4,500 sa euro mazitowa. Kamna hendo hechi. Kamna hendo hechi hema pesa yao. Haukana wala Jibrilu haprofite na ifite huwa zati. Hawabi ya ukana. Na msaruwe bazi unru marshe. Na mtiko shalibe uwe nruwe uhechi ha 4,500 sa euro. Gawajahea ajansi. Ilo Faransa ikume hawa nugeji ya 4,500 euro. Yone bada na mbukana ni inu premeditasyon. Tadiri Jibrilu aprepare kuyahe ya zulumuwa zate. Haukana eni mru ya henda heji apatiri ya Faransa kujumunikano shahidi. Yere ya rahisi kao yoka Faransa ya heji yoka with mil a 10,000 euro. Yone pie rahisi. Yone mana kana wakomori wenji wauta uwa wendeza wakomori. Wende wa rengeze pia huwendeza uwechi ya wakana Komori yuka raisi, yuka arma 5,000, 6,000. Jibrilu hadefie tutu konkuransi, haribu nufaransa, hakana chansi ya wakana mube huwa zaze, uwechi ha 4,500 euro. Hazamba andru ya wakagena, gena plus de 100 personi wakazana uwechi. Na mrege 4,500, multiplie par 100, yuka ran 5,000 euro wa Komori. Gamu amingu. Ya ukana imana tushinda ya mehu wanruhe jino umra lukana kawajahe ya ajansi hunu ikowe wanruhe jia 4,500 euro yonke jahe ya Faransa uendohe ji Faransa kwa tuzi temwanya yu with mil anti mili ya abo rambu wa ukana ya anu mapesa ikawu ya thulumbla yule mana Jibrilu ya tosubuti ya mbuma hale mapesa ya tia yule mana Jibrilu ya tosubuti ya mbuma ajansi za nrabo renda rafanya ketira unda kawati mapesa wa ajansi Saya nu leodo gomo, imwana mshu hatu mwona yawe Yasmini, imapesa ya haere ya Muzna, Abdu Muzna. Muzna hazi, hakikisha ya ukana mimi, njaka ujua kanu mapesa ya hechi. Jibrilu hanabaka yu swadaka. Tive hakomori na Senegali, imapesa ya una Dar es Salaam. Ebu wakomori karachoka kwele waje. Ya ukana Jibrilu mwa biyo mwenye ukana veha ima pesa hezo adaka. Veha ima pesa heji pari. Veha ya jasingyo pari. Wela ya kaureseve hambiwa yyo swadaka. Veha Komori. Veha Senegal. Veha ya kamchona kananga uwizi winji vanu. Halafu Jibrilu ya mwaze nungo. Mujadore mea ukana. Seru sadaka ya erdarasa gona mfu. Uwamba erdarasa ifu. Tijihindri na hindi ni. Bujibu yote ni wanwali wala kuli hali.
Jihuan walio kuthulumu wazaze rejeza ze mali zao. Bao hata hunufara zaa watuwe loheji warejezi waze mali zao pia. Ili atu rejezi wa wuga taka anza. Ze akete razimene harweza jansi za kapari unu pia ambasisi. Uanruo hatu li warejeza pia. Hukana wabari wabeba hanuka rachashida rawabea. Warejeza ze mali zao. Yawaleji mbiriruze katumili sengsa. Roza huwa anruo kazandu waiza berutu warejeza ito. Bukungar aminio kananga bachaka ajansi ya jufanya heji ya 4,500 euro gejahe ya hunu Faransa. Yone mana kwa wazaze wenji wa dhulumishi ya haugana wenji watoa wa miwaugana nga muhe ajansi ijoko weha wanu wa 4,500. Yo pri defia tutu konkurasi manata kumori rikosa idiwaza vyo nwamu kwa shidi wa weha wanu heji ya 4,500. Kujo hamba Faransa ikaunga mulua ziji na mpona ziji ndini. Kabachahe ajansi ya jobi hawa nruge chia 4,500 euro. Yode alama ya ukana ima pesa ya dhulumiwa. Jiburilu rejeze mapesa wangu mkana baraka. Ekale ungo fanyo majilisi. Yon feri yaho. Yon rugo zaho. Wakumuri wa shaka ya ukana mzote nungu waparuzifanya. Yode alama ya ukana kutina mapesa. Haukana inu fanyo majilisi. Uungu fanyo ya saidiwa. Ya huko fanyo usaidiwa. Jila ya hale ila wadoba na ema netiwe zungulia jibjibu kashifu. Aba kufanyo majilisi ilonro usaidie. Yole mana ufanyo majilisi ya huleo karambao yifuge jafa yoti diwa nwaliyo. Utitowe wanu harumwe suje. Ye suje lukano wa tate wanu wata hao zebaliza hao. Jana ufanya sketch ya ukana usubuti urenge telefoni ukazo shishioni. Wamba ukana ngabo mrumzate ya upara na uo wadwe. Kina wa Facebook wakautaze mali zao kututa hai swadaka yao. Yemanu wamba fundi usubuti wa menrabu hamanda zila na wumtume hamba isilamu ufanya zina, isilamu unwa vinyo, isilamu ufanya dhambi. Sha isilamu ye kama nrabu, isilamu ye kama nrabu. Ekangu onu kana zemdi ufanya ubo Jibrilu mwuzima hariliwe pia erdarasa ya ukanani wazati wadhulumu wa wala erdarasa wadhulumu ya wa erdarasa wadhulumu ekangu wambukana zenrabu wambao wala wadwa erdarasa wambao zenrabu ya wadwa erdarasa wambao zenrabu shasisi rama ukana Jibrilu mwa mwenrabu Jibrilu mwafanyo makri na wamnyezi mgu hazamba ukana wa makaru allaha wallahu khairul makiri mwafanya makri wahadayo wanadamu wafanya makri kebala mwahadayo mnyezi mgu sham nizimu de wa kairi wa heze makri. Yao, Jibrilu, utisubuti ugamba ukana, karchubo nana maudu tuwa kiyama. Ba yuti yao, nitu wa kiyama. Nitu wa kiyama yiyo, yunti unziro, ya ukana nile uwangu wa wadhulumu, ngodo subuta vega karchubo nana maudu tuwa kiyama. Aha, warchubo nana mdunia ni kamungu wa benze, uliveze maliza hawa haraka, ikawa nzo maudu tuwa kia maedibende ya kazi wa hedi wakaza nrabo. Kajurdi kazi watse na uswagi mwamneze mungu. Shaho nu dunia ni lazima hii kazi wala nzi zemaliza hao zireje ya haraka. Naromba mneze mungu ya ukana zemali wazi hundarome majilisi. Ngojotende uliweze delezenu na hizo dezabibi uwanazioni. Wanurika mwa usaidi yao ziwakaze dedenenu. Ava ya ukana mwadu wa saidi ya wanu. Ikao mwa uharuma mhutaji. Kuna uchuale wanabengu na sedia wanu. Waluharuma mhutaji. Udiwa zedene kao ngu hilo. Anurizamba ongasi harumwa 15,700 euro. Yode mali kao ibakisha wadatatu kao wajideklare. Watu jideklare yo zo zinwajina. Shawanu ikrupu mfukare wanane kao wahea wabangu watahauze baliza hao. Ishabaki 15,000 euro. Yabu ngaroba mnezi mgu. Vanu nofumo uhisa ze 15,000 euro zozi warejei, rirejei ya hadisi, ujo ujo kipe ningo ya ho wala wanzowe do umra manabala uramanga wena plus de 100 person, ujo ka ubayi wabali ya fin Desambru, wende harmo umra, garlindawe ya bo mashallaho, ya lkamba geto joka mjawa komo ni fin Desambru, garlindawe orjeri one, ye voli, boingi, 745 joko balia ye 150 personi wakomori wende harmo umra 160 personi ya woye alkamba wakomori fin Desambru veli spesial yonge sujoko uja wakomori yonda orilinda u Desambru shakabla ya uwehawa u Desambru kairi usolite denenu ridase dingohi dari rileme wa wamba ukana marunga riudea o rileme wa wamba ukana ngari upausheo haukana karina ujua manamisho watu wa mando ya lelimoji wakomori
Karenge biye habdanga mtsao kumura kituali ten rongowe, malika nja rongowa na mjufa kris. Rambi ukana aldaza, uramba aa. Aida hape, ramba aa. Yavo, ya mtsa uwaride ziwa, shaika huwono kana. Ayo uwa mtujufa bure, yono, mtsao rongo uto wezi loro honi. Na hakika Mungu, karna mjorone, gawe na subira, nundu wa umreziste o, muamini. Zana wami, tu leta il mapele. Nami tichomre nkane kara haya imise yangu karirani kaya isa. Bako rikia, si pa posiblo, rikia juge la salas. Zwe kwa madame nani? Zui kwa madara ndani de azi hukumu hula wana na tini ya u ayijija mnyona nsunguli wosu kama mtiliza wame sipa posiblo wansu ramba tuli tanje marete wane tuju kontina me telefone no me sipa posiblo ok donc, Rikezoi comme des alawana juge la salas, a rencontré un gombamti en Chinawiyo. Écoutez-moi bien, frère. Fahambe Arinika aussi harayanchong aussi wanilia. Un jour tu vas tomber dans le même trou. Ne kausi tashia mananya, swami atoko mardeyo. Ne kausi tashia na mananya.
N'embouvi comme des amparas, mets ça dans la tête. Et tu verras que. Namba kabla ya wawe hufariki dunia, zile kwamba do kumtishia, zo hupara. Mets ça dans la tête. Mchui kwamba la parona mbovu, nika usimtishia. Mekusimaru dewai watambiha. Basilindilia, avant de mourir, imbovile kama di ampara unumwana nyo kumtishia, ito hupara. Ito hupara, ilindili ito hupara. Sifikira mba wananyetu onchoshi wane, ziniza wapara. Ziniza wapara. Usifikira mba ziniza, watofi nza zwapare, donku nika uswatishia, lindilia. Dunia lini lina mamlaka, dunia lini lina mamlaka. Dunia lini lina mamlaka. Kama tadini tudana. Sidubure harakanto hadisi vani pour nous travailler. Hadisi tukati itoa. Be plus que le temps passe au sud al haraka. Plus le temps passe au sud al haraka. Mana vani kabasi muna damalu ala bri vani. Nafahamu. Vuka bweni, nishiru waraka, vuka bweni, akufanya madipe, akufanya madipe. Na bweni uwa mwanawahe, kakomona, mwanawahe kakomona. Donk bweni uwa nini, asufanya madipe yae, asufanya madipe. Donk tujuru akurenga dipe, alihensi, vwaivira wantu vwaole, wakurenga wakurenga dipe. Wai akuja madipe, be aka akufanya dipe, nini, alihensi, Fuko vira watu wako kurenga dipe. Donk bwenu la maizi. A maizi. La même personne. De aviro kule skubala renen airenga li dipe. Donk ku chetona ja. Namuzomi. Chetona renen ajam sarbia. Chetona mvire mara moja wale. Anukomba mwenye ule bura numtowe. Bura numtowe. Kiraini li dipe nisilti ya sumu. Wai tuli tanda virao eringa dipe na tulazimu kamba sifanya sababu ya lillahi na mtu asifanya sababu ya lillahi mtuwani luti yotu kontindu wa itzahau na katukamba sifanya sababu ya lillahi mtu kakontrole Nyaunu siyo chungutinda itzahu leo. Antukani kati malizabani zo sumpara usumpara. Wallahi lazimu. Zo sumpara usumpara. Parce que moi je suis pas médecin. Moi je suis pas pompier. Moi je suis pas la police. Sina kubi kumbayu de tsun. Itsun presse u haraka. Elewa. Donko sina chungutu. Manata yini la govani. Tsujwa ni ziye. Ake telefonyamu tsujwa ni ikupe. Wami nchwajibu nwambie, paske petete ilfo ispre, nta nwambi, nchwajibu nwambie, ba mwishu pa pompie. Kwa stambu. Nchwambie, ba mwishu pa pompie. Basi, setu, unarete la. Donku, tunakontinde ya hijiri, ulebweni, kuruho ya imwambia. Amba renga sumu ulti ya harumali dipe. Renga sumu ulti ya harumali dipe. Wakatuli bakole. Nikaja renga dipe atolala dipe aleni. Afe. Asfa unu koso hisa. Koso hisa. Ok. Ayye mwenye vrema. Ayye. Chupa kiske. Chupa. Chupa. Donk chokutinde hijiri. Mwenule chetona msarbia. Chetona msarbia. Nambatieli sumu haruma li dipe. Bakole hivira regili dipe rarene andrafi. Andrali avrene nafi. Nima chokutinde hijiri. Adhubili chetona surungomba adhubili chetona. Nungomba a. Chokomarneli kakulezi mlanda naifanya. Jini kakulezi mlanda naifanya.
wamini sifanya njema, wamini singarade njema nifanya u, beti simangalia mtu yuko abade, numfanya we njema. Njema sifanya sababu ya liku. Atsoko yonza bada jorenga ulidipe, na jorenga ulidipe, javuka de bakole, duko alhamdulillahi, atuliza chini iroho yae. Atuliza chini iroho yae. Ok. Makule rengili dipe aneza. Niranda hule. Anda paramwana mta. Amwambe mabani nisifahanza. Nisifahanza. Kusina shaula wabu wa ndire karaka. Bakule tukutongutinde aifanya. Bakule rengili dipe leiko mba debenule. Akutahalte sumu. Ambalo mnyawule. Ambalo mnyawule. Nyawule aneni aldi. Ula akata wada goni. Maika kumona. Donc qu'est-ce qu'il a fait? Wakati hiko ambadi anda dagoni. Amtolia mai hadisi zo hiko ambadi za hijiri. Amwambe mama. Nakutani fihanza. Tiparabako wavo. Akana kutula dipe de la miyando. Nalila lansove. Na janda goni, ule mbwenula fikiri kamwe. Aka kipendiko mbade, ako talche sumu, mpla tondo leo dipele de umwana wahe. De umwana wahe, tondo leo dipele. Alhamdulillahi, Rabbil Alamin. Mana wabunta na honda ndamwani nifahamu. Nika ukenta zanda. Usijivu wana mbovu hiko ambade za mpara. Mwana inya ufahamu. Be enjuru so upara. Enjuru tulani so upara. Naonu tisijon tungotinde itaho. Na msi mjibu. Doku so upara. Doku fufira tasi wana inya. Ifufira tasi. Doku mkia tungo hiko ambade azurongoa. Juju lasi lasi. Wa mtienshi na wiso. Ode wano utaharishi. Cette année, on est nocturne de Maka, nocturne de Maka cette année. Mais vous voyez, j'irai dans ni Yoni Lua. Là tu, il y a combien? Yangu il y a 5 000, yangu il y a 5 000. Ok. Attaque une fois à coup. Zibuzo. Une fois à coup, je t'engage Zibuzo. Il bien hier 8 000, voyez qu'à 10 000. Donc, tungu tindi ya hijiri vantu wengi kwa mbadi wanuli vwaizi yao kwa mtanda. Donc, ajansi nambia jeje tisa wami eske on garde ton argent jusqu'à l'année prochaine au rembourse. Sambano, je prefer mrembourse tini zimpisa zanku. Moi, je préfère me rembourser tini. Ça, c'est un vrai cœur de mon agneau. Tu n'as pas Ok. Pas possible. Donc, si les gars, c'est la madame Nyon, tu m'hiri, ni kasiringa. Donc, je ne sais pas qu'est-ce qu'elle veut. Je l'ai appelé, il ne répond pas, je ne sais pas pourquoi. Yorobi. Non, tu m'as dit, on va exprès parce que. Quand tu commences si me dis à tous les temps, je me demande pourquoi aller au tous les temps. Parce que c'est une table, ça sonne, non? Je me demande pourquoi. Attendez, bon. Tu bloques le numéro.
Allez, j'ai bloqué les numéros, maintenant je suis tranquille. Encore 6 jours. Tu bloques les numéros. Bon. Ok. Donc, on me sert de l'agence. Agence, on aime bien. Basse. Agence, on régule ses encours. Agence, on régule ses encours. Parce qu'il est agence. La Zimouré, en fait, il est agence. La Djibouri, le Chaillot, il est agence. Il est agence, il est agence. Il est un statut. Il est agence. Et on va voir une statue. Mais Djibouri, il est une agence. On y va au Comor. Il y a un zéro, j'ai téléphoné. Il est maquillé. Djibouri, il est carré, il est un peu ça. 4500 mana ibiye asvosija ibiye kerende ni kaiheya ibiye kaiheya faransa pia 8000 na 10000 na wale mazamu mkino wale ni waveli haizi mpesa bekara jomba wazivile dihavi antuka metena akwenseha haa kisike vafere. Il est mukia, c'était la première fois. Ambashayoha, asfanya majilisi. Kara puru kia majilisi par téléphone. Ça puru kia majilisi par téléphone. Donc, c'est-à-dire, manava le majawa est à bouffou. Zitongo maja zin paravane. Yawa est oupare zin pesa. Ila nikasi de waye urena ni ufanyo male wahe. Arendeni. Arengezi mpisa. Mana vani waso kumori. Waso kumori. Karapuru tara disi sibabu amba mani intini au mani intini. Tumba karapuru kia. Asfanya majilis. Asfanya majilis Dubai. Majilis ya kwaifanya uya Dubai. Na wantu wa sivili hatu zimpisa. Puru kwa pasuke. La majorité de Erdara s'est stoppée maintenant à Warren Wailewa. Wailewa. On est là, on est là, comme on est là, Wailewa. Donc, on a là. Je l'ai comme de Mounioula, je l'ai juge. Juge la cela, ça l'a continué. En bas, là, je rembourse les impessa. Rembourse les impessa, ça va en tout. Rembourse les impessa, ça va en tout. Les voilà, je suis comme un chatoir à Irongo Valley. Ou les cousins, ou les tijitini, à Koringa, ils ont fait ça, à Indrishidia. C'est pas comme un nouveau dinalahe. Ou les tijitini, c'est que les fous ont dit, vous, soit, ou ils ont handi comme la chose ingariwa. Maintenant, ou les coups, on va le couvrir, ils ont fait ça. Dubaï, ils ont fait ça. Zipesaza kuvirana kuza umwenye ule na mashtaka ya hija tushuka ni umwenye ule betide shayoha fundu wao. Donc tongo marude iyo waira kasifanya atasyon babu khatordi waliko mbalu wakuriga zipesa betide waliko mbala vishidwa zipesa shayju wananya rielo wafasawan rielo wananya mvatsuni ko badulu vani rielo wananya mvatsuni ah bismillah donc wami chongo kombe na kusani irongo we fundi watu vo zintambo nalishi vo zintambo mwananyelo arongo fiti kalima bale. Mwanadamu islamu atojua nene afanya uzinzi. Mwanadamu islamu atojua nene atojua ahibe. Bi mwanadamu islamu katojua rungwa ntrambu. Bali mengunu mwantungu hiko mbade na tanjebu na uyo asubutu. Ambarachonana meso sike kiyama. Mitoa chie ki devaya Allah subhana wa ta'ala. Ambarachonana meso sike kiyama. Bi mwanadamu meso sike kiyama. Wanazono huwani lwatsorengo zinjema zao. Allah ilanzimu. Tutaleri chijatu mwambi ni hadisi ya ya mwezi msubani watu atani hadisi ya kudusi. Kweli mwanadamu awasifil harma daraja
asambia wantu mbaba sirtsonana misusike kiyama mitwatsiki wakati kama wewe ni dhalimu wakati kama wewe udwarenga hizo pesa zao mipa possible no. Amba kweli vwa wanadamu ikomba ni wamsute na mwenye uno amba wadiri yeri hae ano sipavuli no. Neka kweli sitongo za namna basi kweli mkomori ya Rabbi اللهم ارحم القموريين فانهم لا يعلمون مزيان كنا يقولوا كواسي جوا والله لا نذيو اما اليوم ما نتا مصبو ترونغوي اما زباكي لابور تجيلانا مشو سكي كيما مي توا تشيكي بارابور ديفا الله سبحانه وتعالى يا ربي يا ربي لا اله الا الله مسكين أسكين كل أتان ليه جنال ليه جي كل أتان ليه جنال ليه جي اسمان بيان بان راسيكا بان كارسي زي باكا وانا نيتو نتوى شو أفلو تين بيسا زاو وفيتو نبو كمبلنت وزالي فور سيكي واسي باسي وزالي فور سيكي واسي باسي ساسوفيتو وبور تمبلنت Mpondro yikome mara moja. Na mwini mwaporte plente. Basi tu. Na mwini mwaporte plente. Chungwini nyangu na mwini mwaporte plente. Mwana nyangu mchumshe ikute mwabie. Mwana nyangu mchumshe ikwamba jana wuka harumai tinini. Harumai komoro aktualite. Maseur. Tafadhali maseur. Nekarta chungwini zie. Ma sœur est en droit de porter plainte. Il est d'arras. À ce moment-là, on va pas dire qu'on a mis ce qui est qui est. Mais on va pas dire qu'il va exemple ça. Donc, ma sœur, on a dit ce qui est qui est. Il y a ce qui est aujourd'hui. Il est en droit de porter plainte. Et là, porter plainte, on a dit comme on a dit qu'on a dit ça. C'est ton argent, tu as le droit. لا يحب الله الجار بالسوء من القول الا من ظلم دونك ما سير تشيا لي دروا دي بورت بلينت وانا وسيزيي ام فوندي كادافيني نو امبيو وكون ما لسي نيكال سينكي بارا كو فولو ايزي بي سا وتشو بورت بلينت دونك هاي بسم الله ما سير سي تون دروا ان لا بورت بلينت وكاتو نوت باري سوليسيون بس تو نما هيندا لا ما هيندا فيني جندرميرو وتجيل افين مور بورت بلت نمرونغوي نهاريكو مالي رولو ار دراسين بس وكتون تو رونو سبار سوليسيون ناموين مانا كيتي تشوفاني لو بيسازيني زورو وانا ملي جيجي مانا تشوفين زام بيسا تينيني تينيني السيركالي فاني تينيني انكيت تي جون بيسازيني زوفن نمنا جيجي دي زرولو اتازينو دبي كوم سا اومي او سرا ترانكيل نانيشو كوموري فو ويد مانا رغامياو امبا اول مانا نياسي غار جوفانيا نو ان حقياني متما اي كوم فاوتيز اف شيري فاوتيز اف شير ما سير اندا بورت بلت بس اندا بورت بلت بس كاتور سو بارا سوليسيون اندا بورت بلت بس سي تو مانا نيانغو مترومشي Ou par rapport à ce que tu ne fais pas parmi de ma famille. Mais tu n'as pas de ma famille. Quand tu as dit que tu as dit que tu as plainte, tu as un avocat. Tu as un papier. Je m'en fous. Amin sal mwambe la silas. Tal mwambe la salas. Mwambe namba nini.
gamlasi narlishi umasuwa watu eba nikarjofanya nikavo mwana nyasi gandara porte plainte nechimralo na papier yabutso kakato narele rapporte plainte reneni riziwa de uno sefini ma soeur Yasmine, si vous m'écoutez, m'soambia enda porte plainte na wangina enda porte plainte voyez comme un jour au moins dans un moment un jour amta da gumusha na waye wele na kumtele zi hadisi zizo da nambia ba ai ustazi na wami wa jau silengwa mpesa nyangu 2008 ulengwa mpesa nambani da nambia o mbadi wantwa erdarasa do andingia mpesa zangu zizo hee mwani nyangu mtu mshaba wei ustazi mshaba ekute mwabia msuva ni merotiani wahiri wantwani nikamsikemba vomuja nyangu 2008 do mwani nyangu mtu mshibu wallahi lazim anambemba ustazi basiruwa zitu nisifanya zi demarshi nifanye demarshi ata zivana ni hira namba ustadi sample namba tsuvula pesa zangu nisibe wotu be wada msimwambiani uduwada be bana osi wasilabu sema gumbo piwa siria mana piwa siria chinini ilungro la mlejeje duanku na duanka lipio siria wajwa haki yao mwono mwana nyangu mtu mshu ule oshima ule vrema ule mtu baba ule vrema wa mtu baba mwumki halui kwa mwana nani darungua doku mwana nyangu mtu mshu wa nyangu demilwiti anambia ustazi tambila mba bientu mtu vula zimpisa zangu nikao vula zonambie usilishe ikomba na nikao pala wa ngina mana mavictimu wengi mavictimu ndi wananyetwa ntoshe wa maore bilambilo ari mwezi Desemba ule shayoha atajiri anvio ambanvio hiyo icho vinga 160 person na lindi sofuere wananyangu ntoshe sofuere wananyangu ntoshe shutoro nyangu ntoshe maore sofuere nyangu ntoshe maore na muchivure bezi pesa zanyu de alivao hoteli ali havini Dubai ali Dubai asulungu arano nyumba asulungu arano entreprise donc uzi pesa zenda profite tamba na mgaleto Il faut y comme la chemise de Zao, à la soigne Majilis. Dubaï ou l'eau, nous faisons Majilis. Mana va vous casser un peu ça. Mana want to mazarne noyelewa. Want to mazarne noyelewa. Mais on a dit, on touche, on s'en mouille à Batini, mazaw nous soitini, ou nous solidalao. Mono zay maïli comme de mouino. Ambayou la wanyago. Basi zaima ile msirongo fete ajeli nilo halama zaima ile wale mchilu wada lao wale ya humpani fukila zaima waka msile mtu wangina nikati de wai pia siju wai waka msile mtu wangina nikati de wai mwa je kone en koleg wadwa ila atuluwa da gono mtu mshakuma baba no nikakuta na mvulishi ambani ni Jibrilo basi burabu ngenza ondeza atuna dego alimba ustadi tutura dego mna mombe bwene ba mtuma do na mumlishi msefini metena otu pia wa ile wa zitongo bwene mwambia ba nikakuta si tu ne pas content munganza ondeza mujo mane tini mana pia wano so le poison wano so izaima Wazo persi zijua, walo so izaima. Doku zaima hili kamba ni mungo so uyo. Ewe. Hili bia mjali anta mwamani hazito zanyo. Na mtowe nyo stuatu. Kuta wajomba vali na mtume.
kutsa ujwa mbavali unawana, kutsa ujwa mbavali uharumatabu na tambu tambu. Tumbe wamu ujwa bwini, wamu ujwa bwini. Itambu iku amba dalio na yu. Bewa humvumbua. Shayo humbili hae. Ya jide soparo. Mana nchini? Mana wae u... Unwalida lao, unwai zaima. Basi zaima mini pishi tswa. Dokto ngozo nta nambi wani. Zaima ilika amba de mvershidzoi mwa hinwa. Ewe, ledia minyani zitwa. Ledia minyani zitwa. Oni de mjua. Oni de mjua. Oni de mjua. Bina, kenti turu lindelea ngalie. Ia vieni. Ito vingi osansa son personi. Tiju komorla komori. Pesa zinza di havi. Bima duma na nyola karongua. Bama dame hiko amba mente. Abasaba ni unampesa. Surutuku. Wakuta ufanyi majili supara mpesa. Masukurenge kama mpesa zizo. Waliva zdeni. Tunguini nyangu. Renga mpesa zizo kamwe. Kamba uzo wakukojo ufanya majilisi. Majilisi ya weke. Ulive itini. Ulive zdeni za wantu. Mana deni shintu ikomba uyo nziro. Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Weka kuswali ya mtu ikomba luna deni. Mana deni yon nziro. Raha na mlima. Donku ustav. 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 Usijua fetra badeni shudri komba uyo nziro. Donku ustav. Zuzivanu fanya majilisi ya weke. Uvolo izimpesa. Kuduburi ya haraka walibarabu uzi ideni. Beku sijua mautuensha tameso. Wajikombo wana Allah subhanahu wa ta'ala. Be wakati hiku amba din kiyo. Amba usurungu amba basirchona na mesu suki kiyama. Ya Rabbi, ya Rabbi. Me tochi hiki deva Allah subhanahu wa ta'ala. Tochi hiki deva Allah subhanahu wa ta'ala. Wana mesu lina waheja mwizi musubhanahu wa ta'ala. Mwizi mwa tuwa mba la tatakalam. Ferm tabush ne parle pa. Ferm tabush ne parle pa. Parce que tu es quoi? Ou si tu as fait l'injustice, ne parle pas. Aya wawe manashono erdarasa. Wadhulumiwa. Ala guanchongoza. Olo tila guwa. Ardulo koli subu turongwa basir tonana mesuske kiyama. Tungontinde utu ifanya u. Tungontinde utu ifanya u. Allah ila adhim. Tungontinde utu ifanya u. Tungontinde utu ifanya u. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Na mtu marde uo. Ogo ila adhimu murongoa. Kafasi tafauti baina isula. Sula vaibe. Na ishayuha. Sile memshoz. Sile memshoz. Ogo ila adhimu. Tabia zaude wizo wizo. Sile memshoz. Sile memshoz. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Nisizi ya gavu wananya. Ata. Mesu ijima insha Allah. Mwezi narjane ri. Shilu haunano. Mtujanje njibu ya masu alaiku. Bala jiso yuvana. Beza lewo. Tika oblige ni zingie. Mana waside mengonu mawantu. Kwa mba de ruwani lewi haki. Waside daula ya haki. Tide wale wasalia wale. Wale wasalia wale. Wale daula ya tini ya mpesa. Be wasi daula ya haki. Wasi daula ya haki. Atoko yote hiko mba de adhulimua lazimu nene mdeilie. Dayori jere mersi boku enfinima wana nyatu wa ili lasalas kathalika na kamlas. Mwezi mwa tumulivani khairi insha Allah. Jazakumu Allahu khaira na ijita di hiko mba de mtu muifanyawu. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Mwanyisi za juju umari aliwe kwa mbade mahakama ilazimu rendeni ifanyiwe. Aliwe kwa mbade mahakama ilazimu rendeni ifanyiwe. Ambaka wukatini injustice. Bikula mpurendani uvure haki yae. Donku nsana ambie uwantu. Aliwe kwa mbade mwakumuna sambi ya kujideilia. Harumwezi haki zahe. Dwe vanya jiji umar. Kathalika di wananyatu wa nchua shuale. Nasihakiza huka mbali wakuzi dailia. Deva ya jiri. Nasila.
كذلك انا كاملاس اذا وان تروجو بي كويل فاني كومادي دي ليو بسم الله زعما كي فا فوين دي مجوا وي كومادي اتان ليج نان ليج اي مو دال نانو دي اجوا دي واسير سترونغوا واسير سترونغوا ياتو يتسوكا دي ديفا يا الله سبحانه وتعالى randevu yatu itsuka deva ya Allah subhanahu wa ta'ala iwi wananya mwezi subhanahu wa ta'ala rangwa na majarama ya Qur'an walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswis bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqa al-mutalaqiyan 'an al-yamin wa 'an al-shimal qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun antid raqibun antid Donc, rendez-vous pays tu connais des messes qui est kiam. Kulan patronani a tu voulu ihakia. On a nyatu an tuwa shi wa tu voulu zakizao. Yuna wa jouwe wa tu voulu zakizao. Alhamdulillah, wa rungwa mbaskar siri am tout sena basa ban se fini. Mana ha ujou wa tolak er darasa tolak kantrar. Sine darasa, bede ustazi. Wa mfungu wa tolak kantrar. Ni kama mtu mama wake afungua be wale wa mfungu wa ustadi tola kantaro c'est fini kabuka watori gena tena basi fini c'est fini c'est trop ari uno de mtu iko mbata ki president maswani ya robbi ataki president maswani sababu majuji wao watoka dembani أبو الجهاز اللي رورو محلس جهاز اللي رورو محلس ما زاوي يا رونغوا بس كو تكون بريزيدا نملي لي نزوي كومبا دي ستوجا ولا دمو بي او سوتو مسوجو دي ميدون هاي يا ربي نتوما ديو انا واتو يكومبا دي وام شانغيري ياو انا واتو يكومبا دو اندانو دي وام شانغيري ياو يا ربي أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته